Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Dunia ilizoea kumuona aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe kuwa ndio kiongozi mwenye umri mkubwa kuliko wote duniani. Wengine tulizoea kumuita babu na majina mengine mengi tu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ya kuwa ni kiongozi gani wa taifa lake mwenye umri mkubwa baada ya kujiuzulu kwa Mugabe wa Zimbabwe. Sasa wacha ni kujuze viongozi watano wenye umri mkubwa zaidi ambao wanatawala mpaka leo ulimwenguni. Kiongozi nambari tano mwenye umri mkubwa zaidi duniani ni rais wa sasa wa taifa la Cuba, ambaye pia ni rais wa 18 wa taifa hilo, Raul Modesto Castro Luz, ambaye alichukua taifa hilo kutoka kwa kaka yake Fidel Castro mwaka 2008. Alizaliwa tarehe 3 Juni ya mwaka 1931. Akikaribia kabisa kutimiza umri wa miaka 87 mwaka huu wa 2018 tangu alipozaliwa. Mwaka 2006 aliteuliwa kukaimu nafasi ya urais wa taifa hilo baada ya kaka yake Fidel Castro kuwa mgonjwa, ambapo mwaka 2008 alichukua rasmi nafasi hiyo. Alihudumu kama mkuu wa majeshi ya Cuba tangu mwaka 1959 mpaka 2008 alipokuwa rais. Kiongozi nambari 4 mzee zaidi ulimwenguni ni kiongozi wa taifa la Kuwait, Sheikh Sabah wa 4 Ahmad Al Jaber Al Sabah. Huyu alizaliwa Juni 16 mwaka 1929, ambapo mwaka huu wa 2018 anatarajia kutimiza umri wa miaka 89. Umoja wa Mataifa uliwahi kumtaja kama kiongozi anayesaidia jamii zaidi kwa mwaka 2014. Kiongozi huyu alishawahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo kwa miaka 40 kuanzia mwaka 1963 mpaka 2003. Anatajwa kuwa ndiyo kiongozi aliyehudumu katika nafasi hiyo kwa muda mrefu zaidi kabla ya kurithi ufalme wa nchi hiyo mwaka 2006. Na kiongozi nambari 3 mwenye umri mkubwa ni Kim Jong Nam wa Korea ya Kaskazini. Kwa Kikorea hutambulika kama Choi Sung-gu, aliyezaliwa Februari 4 ya mwaka 1928 akiwa na miaka 90 kwa sasa. Watu wengi wanajiuliza anakuwaje kuwa ni kiongozi wa Korea Kaskazini wakati yupo mfalme wao Kim Jong-un. Wacha ni kujuze ya kuwa katika taifa la Korea kuna nafasi ya mfalme na nafasi ya kiongozi wa serikali wa nchi hiyo ambaye husimama kama rais. Huyu husimamia chombo kinachoitwa presidium. Chombo hicho kinachosimamia serikali kinaongozwa na chama cha wafanyakazi cha Korea. Chombo hicho ndicho hupanga mipango yote ya serikali ya mfalme kwa ujumla. Hakuna kitu mfalme atafanya bila kuhusisha chombo hicho ambacho kiongozi wake ndio anakuwa kama rais wa nchi. Kim Jong Nam ndio kiongozi wa presidium ambaye anahesabika kama rais wa Korea Kaskazini. Nambari mbili ni rais wa nchi ya Tunisia kutoka barani Afrika, Mohamed Bej Kaid Essebsi. Alizaliwa Novemba 29 mwaka 1926, ambapo mwishoni mwa mwaka 2018 anatarajia kutimiza umri wa miaka 92. Kwa sasa ana miaka 91 na zaidi ya siku 100. Amehudumu katika nafasi ya urais wa nchi hiyo tangu mwezi Disemba mwaka 2014, ambapo hapo kabla alihudumu kama waziri wa mambo ya nje tangu 1981 mpaka 1986, na aliwahi pia kuwa waziri mkuu kuanzia Februari mpaka Disemba 2011. Essebsi alianzisha chama chake mwenyewe kilichopata maarufu mkubwa nchini Tunisia mpaka kuja kushinda urais wa nchi hiyo mwaka 2014 katika uchaguzi wa kwanza huru wa nchi hiyo. Na kiongozi kikongwe zaidi katika uongozi wa sasa ni Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Kwa majina halisi anaitwa Elizabeth Alexandra Mary, na alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1926, akikaribia kabisa kutimiza umri wa miaka 92. Malkia Elizabeth wa pili alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Duke and Duchess wa York, ambao walitambulika baadaye kama Mfalme George wa sita na Malkia Elizabeth wa kwanza. Alikuwa ndiye aliyetajwa kuwa mrithi wa baba yake katika uongozi. Baba yake alipofariki mwaka 1952, alitangazwa kuwa ndiyo mkuu wa umoja wa nchi za Kiingereza, akiongoza kwa miaka 66 sasa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.